wapi na nafanya nini? Afu ilo jumba ni jumba gani ilo? Hebu ngoja niangalie, labda mtu anaweza kuvuka upande wa pili akaenda kuangalia ndani ilo jumba. Hapa ni parefu, ngoja nitoke sehemu. Vipi hali? Safi. Unafanya nini hapo? Haikosi. Wewe nani kwani? Na wewe ni nani? Unafanya nini hapo? Haikosi. Anius. Oh, God. Afuka cha chendi. Nilikuwa nafanya nini hapa? Ni nani? Mbona pori nzito hivi? Anafanya nini kwenye pori nzito? Nipe cheni yangu. Ni ya kwako? Nakuomba cheni yangu. Nakwambia nipe cheni yangu. Nakwambia nipe cheni, nipe cheni. Nipe cheni, nipe cheni, nipe cheni. Nipe cheni, nipe cheni. Oh my God, kwani? Oh God. Kwani ndoto ndoto ina gani nimeota leo? Ah. Kitu kinoma sana. Ah. Aya. Ah. Wait, what? Hii inawezekanaje? Hii ni ndoto kwenye ndoto? Afu mbona nimekuwa imefika hapa nyumbani kwangu? Tena kwenye kabati yangu pendo. What? Kwani inawezekanaje? Imewezekanaje kwani? Wait, what? Somo sielewi. Mwisho kwa mambo ya ajabu ajabu siku. Nimeota ndoto mbaya. Hii nao nimeota kuni ndoto. Alafu cha ajabu sio ya kwangu, sijui. Kwani yule kijana jina lake nani kabisa? Lakini napendeza. Sasa imetoka kwenye ndoto. Sijenunua, sijitoa sehemu. Ghafla tu nimekuta hapa. Kwani mambo ya kushangaza hii. Oh God.
Kufuatana na yale mahubiri walihubiri leo, ulisikiaje? Walihubiri vizuri. Walihubiri vizuri. Na ndo inapaswa kuwa vile, mtoto wangu. Uwe na waheshimu wakubwa kwa wadogo. Wote uwe na waheshimu. Kwa sababu watakusaidia baadaye. Ndio hivyo. Mimi napita huku. Tupite huku. Ndio tupite huku. Tuna huko kuna njia, tupite huku. Napita huku. Huko hakuna njia, huku ndio kuna njia, tupite huku. Mimi naona tupite hapa kwa sababu ndio pazuri kuwahi kufika. Hapa ndio kuna njia, huko hakuna njia, tupite huku. Hapana. Tunasikia njaa, tuwahi kusonga. Tupite huku, hata huku tutafika. Mimi napita huku. Mimi napita huku, mimi tupite huku, huko kuna njia. Tutapita hapa ndio kuna njia. Tutakutana. Haya. Mwamba, vipi hali? Mama! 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 Nakufa! Mwamba, subiri kidogo, subiri kidogo, kwanza nimsaidie mama, kwa naona kama vile. Mwamba, habari zako? Nzuri. Hey, pole pole pole. Asante. Mshike mshike kule, mshike mama kule. Kumzito. Habari zako? Nzuri. Uko sawa? Kwa sawa. Pole sana kwangu. Asante. Hakumia? Pole sana. Pole pole sana. Asante. Sasa ulikuwa unatafuta nini hapa mama? Nilikuwa napita hapa ndo nifike haraka kwa sababu nasikia njaa, tumetoka kanisani. Sisi nje kwa kule mama, unataka kupita kule mbali. Unapita hapa hivi? Niliona hiyo ni mbali. Oh. Poleni sana, poleni. Ndio napitisha kambo ya huko. Twende. Sina pega mpenga kambo ya huko. Sawa. Lakini uko sawa, hukumia? Sikuumia. Okay. Nafikiri ndio njia nzuri ya kupita. Unatokea wapi kwanza? Kanisani. Oh, kanisani. Mwomba Bwana Yesu Kristo. Okay. Sawa. Mimi naitwa Johnny na kuwasaidia sio kama kitu kibaya sana. Na mkitaka kunipata sio vigumu. Mwanzo mkani contact na mjukumu nahitaji mko na msaada, nahitaji msaada kitu chochote kile utaweza kunipigia. Business card yangu, hii ndo namba yangu ya simu na hii ndo anwani nyumbani kwangu ya. Anwani nyumbani kwangu so ya. Asante. Ndio. Unaitwa nani? Oh, Mariamu. Jigi Mariamu. Unakajina ka mzuri. So nitaji msaada wowote ule unaniambia, si ndio mama? Haya, nashukuru. Sawa, mwende vizuri. Tutakuja siku nyingine. Ndio. Hey, Mariamu. Jigi. Mwende sawa. Haya. Ndio. Mnapendeza lakini. Asante. Karibu mama. Asante. Habari zako? Nzuri. Uko sawa? Karibu ndani. Mko chama kwangu? Tumepajua. Na Mariamu na yeye. Karibuni. Karibuni. Asante. Karibu kijana. Karibuni sana. Karibuni mama. Asante. Mlikuta jitasha kwenda kazini. Ila karibuni sana. Baba, mimi nimekuja hapa. Na kuja unaniona hali yangu nilivyo. Ndio. Mimi ni dhaifu.
sikioni. Ni mdhaifu kabisa. Na sina ndugu yoyote. Ndio. Ambaye niko naye huko. Na nina daktari wangu alinipa appointment. Sasa hiyo appointment yangu inasema leo niende Australia. Sasa mimi sina ndugu. Nimewaleta watoto wangu wao. Waje wabaki na wewe hapa. Ukae nao kwanza. Baada ya wiki tatu tu nitakuja kuwachukua. Sina ndugu ambaye naweza nikaenda kuachia wakabaki hapo. Mama, kwa hiyo utakaa kwa muda gani huko Australia ambako unaenda? Nitakaa kwa wiki tatu. Unasema tena unaenda ni wapi tena? Naenda Australia. Australia. Yes. Nakulilia mtoto wangu. Unibakilie na hao watoto. Muda wa wiki tatu tu nitakuja kuwachukua. Sawa, nimesikia mama. Okay, kuna tatizo. Tutekana hapa, tutakuwa tunekana hapa kwa tatizo. Sawa. Ndio, uende salama mama. Aya. Ndio, ndio. Kuna tatizo, mimi nataka kuanza kazini kwanza, nitawaacha kwanza kidogo hapa niende kwa kazini, shughulike, lakini baadaye nitakuja. Kiba, karibuni tukule, karibuni tukule. Nakula vitu vyetu hivi. Kula, kula. Unaitwa jina gani? Wewe kijana, unaitwa jina gani? Usinifuatilie kwenye maisha yangu. Kufuatilia mimi kwenye maisha yako? Anyway, unaitwa jina gani kako? Brother. Oya. Nakwambia usimwambie jina langu. Siku nyingine ukimwambia utaniona. Kwani kuna mbaya gani mimi nikijua jina lako? Wewe kijana. Kijana, kuna mbaya gani mimi nikijua jina lako? Unataka nini? Nataka nijue jina lako. Unaishi nyumbani kwangu, unabidi nijue jina lako. Staki. Anyway, tukule. Kwa hiyo? Yep. Hile. Iwe ya koko. Naweka nyendo napenda. Tuweke hile. Ya wapi? Hile. Afu hiyo. Imekufa ni? Sura. Iwe ya koko. Mariamu, hapo tayari? Ya, jitashi tunu kwa daktari. Tunu kwa daktari. Tunapointment ya daktari, ya daktari na Mariamu. Sasa huu unamwachia nani? Usu papa. Ah, basi ngoja niondoke zangu. Anyway, achana naye pia tuondoke. Nafikiria hiyo madawa itakusaidia na uitumie tu kwa vile alikwambia, itakusaidia sana. Umeelewa? Yeah, lakini ngoja kuuliza swali. Usiona Kakako Brown. Hivi Kakako Brown anajivunia kitu gani kwanza? Mimi simuelewi mbona. Hata tujione kusana kwa Kakako, hata tukia tutatu na muelewa. Muelewa wapi? Nashindwa kumuelewa kama anajivunia kitu. Ana kitu fulani kama anajivunia kitu fulani, mimi sipika ni kitu gani anajivunia. Si hata tujue. Namjui. Alikuwa tunamuelewa kama anakuwa gaje. Na sasa kwa watu tunamshangaa. Kama na kiburi hivi ukimsemesha maana kujibia hivi. Anyway, tuwe nyumbani kwa sababu na kazi baadaye ya kufanya, lakini utumie madawa itakusaidia. Okay.
ama vipi? Yanawaza labda mimi siwezi nikaingia humu. Basi ngoja niwaonyeshe. Sindo hivi tu. Ya likuwa naweza ni vigumu kuingia ndani mwake. Sana nyuma na nyuma dawa, usikose kutumia alivyokuambia daktari. Kwa sababu ukitumia itakusaidia sana kwa huu wakati ambao unasikia hayo maumivu maumivu ya nani. Wait, what? Wewe kama ingia jumdani. Yeah, that's true. Brown. What? Ulingia jumdani. Wewe unatakaje? Kwa nini nafungua mdani mwangu? Mimi sijui kuenda wewe. Unasema ujui? Sijui. Asa ulingia jumdani. Asa mimi nitajiaje? Wewe ulingia jumdani Brown. Na ulizo natakaje? Hao ni maruru yangu. Sasa tu atukutoka pamoja na yako. Mm. Andikacha na loki mlango. Mungu we. Sasa ulingiaje huko ndani? Eh? Sio tena shinda kuelewa. Anyway, nilivyokuambia usikose kufanya hiyo madawa utumie alivyokuambia daktari kwa sababu itakusaidia kwa wakati. Devin, Devin, Devin. Karibu sana wala wangu. Wewe ndio uliochaguliwa. Hiyo cheni inabidi uitazame kwa macho mawili hiyo cheni. Cheni isikupotee. Cheni ikipotea, mtu yote yule akichukua cheni. Ukiita mara tatu, itakujia kwako. Utasema haya maneno. Ababish, ababish, kaburat. Mara tatu utasema hayo maneno. Cheni ile kupotea itarudi katika mikono yako. Ayo ndo nilikuja kukwambia. Oh, kumbe kinachofuatiliwa ni necklace. Okay, nimepata jibu sasa. Afu mwene kato ni necklace ya kawaida. Afu iti Devin. Devin kumbe ndo ya wangu. Hivi ndoto ambayo niliotaga siku ya kabla ya Brown hajafika nyumbani kwangu ina mahusiano gani na necklace? Afu Brown mtu mwenye ana kiburi nyingi sana. Sometimes ndio najutia yeye kufika pale nyumbani kwangu. Najutia kabisa. Oh my. Kwa kuna mtu huko. Bahati yangu.
fresh you so much. Niko fresh. Devin. Umepoteza necklace. Necklace iko kwenye mikono ya hatari sana. Tafuta necklace haraka sana. Tafuta necklace Devi. Tafuta necklace haraka sana. Tafuta necklace Devi. Tafuta necklace. Okay. Hizi nguvu sikutaka kuzitumia, lakini nataka nimjue huyu mbaya wangu ambaye anafuatilia klasiko. Wewe usitumie. Nimekupata necklace. Nimekupata sasa. Leo nataka nifanye mambo yangu. Nimekupata sasa. Abishnukurat. Abishnukurat. Najua kila kitu kitakuwa sawa. My necklace. Sasa. Brown. Leta necklace hapa. Sikupi necklace. Leta necklace hapa. Ni ya kwako? Leta necklace hapa. Necklace ni yangu. Yo necklace ni ya kwangu. Mimi ndo mchaguliwa ule necklace. Sikupi necklace. Nakwambia hivi poa kuingia kwenye dhambi ambayo itakuzika milele. Nipe necklace. Nakwambia sikupi. Utanipa unipi? Sikupi. Oh, Brown, oh my god. What the fuck? Kwa tutumie nguvu, si ndio? Fanya mamlaka ambayo unataka wewe. Ndio, kama una nguvu, tumia nguvu. Ah. Brown, wewe ni mtoto mdogo sana. Ngoja nikuoneshe kama mimi ni Mungu wa miungu. Ababish nugurat. Bro, ni mtoto mdogo sana. Ababish nugurat. Nipe necklace. Sikupi. Utanipa unipi? Sikupi. Utanitumia nguvu ndio. Ababish nugurat. Ababish nugurat. Ababish nugurat. Ababish nugurat. Ababish nugurat. Nugurat. Brown. Necklace ambayo ulikuwa unanyang'anya kupigania muda mrefu ndio hapa. No. Nimepata necklace Brown. No. Afu leo kuonesha kwamba mimi ni kiumbe mwenye nguvu zaidi hapa chini ya jua. Nitaivaa necklace na kule ambacho utakifanya mbele yako. Hapana, usivae. Hapana. Nitaivaa. Usivae. Vae. Nitaivaa. Usivae, hapana. Ababish nugura. No. Ababish nugura. Tafanya hivyo Brown. Nangu kama vile hivyo Brown. Brown ni mtoto mdogo sana Brown. Oh, inanipendeza usio Brown. Ababish nugurat. Ababish nugurat. Ya! Ya! Brown ni mtoto mdogo sana. Dunia kwa mikono salama. No!